Mimi sina amani juu nilipo toka hapa, tukaenda kwa kari, tukafika nyumbani. Nikaona huyu mtaana ni kama anacheza, tukapime mimba yake. Tupate kama huyo mtoto anaweza kuwa ni wangu. Hapo ndio ningependa nisaidie hapo. Wewe unataka tupime mimba ama unataka tuangalie simu? So kwanza hii vitu ni sote ni mbili, inafaa simu niangalie, lazima akuje tuangalie message na hiyo mimba yake pia tupime. Inaweza kuwa ninalea mtoto ambaye si wangu. Huyo msichana anakaa akisema kwamba mimba ni yangu, really ni yangu. Sasa nataka tuchue. Welcome to 2K TV, tunasema anga shukran tukianza na pia tukimalizia. Tuko hapa hivi na ukiona mimi niko hapa hivi leo niko na Wafula. Alafu Wafula leo ametulia tuli. Sijajua Wafula mbona ametulia, but amesema tuongee kidogo. Mimi ndamkaribisha hata kama tulikuwa tumesalimiana. Karibu Wafula. Asante. Leo unaonekana ukiwa mpole mpole. Sina amani. Amani gani? Tuelezee kama amani gani hauna. Mimi sina amani juu nilipo toka hapa, tukaenda kwa kari, tukafika nyumbani. Nikaona huyu mtaana ni kama anacheza. Na nini sasa? Sina hata amani kabisa kwa maisha yangu. Wewe ulijuaje anakucheza Wafula? Unajua mimi kama mluya nataka fitu iwe open. Na mimi hata kwanza nilishafanya transfer hiyo kunia mbili yangu ya mahindi nikaenda kuweka pale pengine. Huyo msichana nikawa ananicheza kabisa. Wewe unajuaje kama anakucheza? Jumlitoka hapo mkienda mnaenda ku sanitize simu. Uli sanitize ukapata anakucheza ama? Hapana, ninashuku. Wewe unashuku? Ninashuku. Ni nini nafanya ushuku hazo Wafula? Juu kulingana pia mambo anaongea, si vile tulikuwa tukiongea awali. Huyu msichana hata ameanza kupatilisha kabisa. Anabadilika kwa njia ipi? Kulingana upendo yenye nilikuwa nayo kwake, ameanza kuirutisha kando, yani kuirutisha chini. Juu nikimwambia kitu ananiongeleza tofauti, unanipata? Nikisema hivi anaongea tofauti. Na venye mlikuwa mmetoka hapo mkienda kuangalia simu, kulienda aje? Jumlitoka hapa mkienda kuangalia simu. Tulien, hata hiyo mambo inanishangaza. Juu tulifika huko kwa nyumba, simu alisema tena aliacha huko. Tukarudi tena usiku hiyo, nikachukua gari. Mkarudi? Tukarudi kutafuta simu. Wapi na si alisema simu iko kwa gari? Alisema aliacha pale kwa cyber. Kwa cyber, ha? Tukaenda kwa cyber, kuna fitu alikuwa na print. Tulipofika kwa cyber, akasema tena mwenye cyber yuko. Amefunga. Alafu? Sasa dema anasema hivyo, roho yangu bado inauma. So tukaruti kwa nyumba, nikamwambia nipe namba ya ule mwenye cyber. Akaniambia ana, juu sasa ana pamoja na simu iko kwa simu, atakuwa aje. So kutoka hapo tulipofika home, hata sikukula juu sina amani na huyo msichana. Okay, so saizi tukiongea hivi, ako wapi? Sasa hii tukiongea hivi, nilimuacha nyumbani. Oh, ulimuacha nyumbani. Kwa ile nyumba yenye ulikomboa ama kwako sasa? Ile tu yenye nilikomboa. Oh, ile tu yenye ulikomboa. So, lakini hapo relationship katikati yenu iko aje? Umesema unamshuku, mara ni amebadilika. Wewe unaona anaweza kuwa amebadilika kwa sababu unamshuku ama kwa sababu unamuitisha simu? Unajua tukirudi hapo nyuma, nilipoanza kuitisha simu, ndio hapo mambo ilianza. Venye uliitisha simu, mambo yakageuka. Wafula, mimi nakumbuka last time na tukiwa hapa, mama yake akiwa, huyu msichana alisema hana mimba. Vizuri akasema, "Eo, mimi sina mimba."
sijui mimi niko kwa hafula kukula pesa as long as nipate pesa. Sijui kama uliona hiyo video ama haukuona. Niliona na mama unajua alisema kwamba msichana ana mimba. Mm-hmm. Nikaruti nikaambia mama ni wewe unakuanga na yeye ama ni mimi? Sasa wewe niliuliza hivyo. So mimi ndio ninajua so msichana ako na mimba. Oh. So wewe unajua ako na mimba. Na mimba ni yako. Hiyo mimba bado siwezi ni sahi hata mimi naona si stani kama inaweza kuwa ni yangu. Kama inaweza kuwa ni yako. Lakini wafula wewe ulisema unampenda. Unajua wafula saa hizi unaongea ukiwa mnyonge. Tu niko na hasira. Msichana huyu ni kama ananicheza kabisa. Kabisa? So ulikuwa unataka tufanyaje ndugu yangu? Mimi nilikuwa naomba kama naweza mpigia simu nimwambie niko na zawadi. Nataka kumsurprise kitu. Then nikimpigia simu sitaongea nikiwa chini hivi ndaongea nikiwa na furaha. Ajue kuna zawadi inakuja. Alafu after that after hapo akikuja akishakuja kutoka hapo nimwambie kitu yenye nitakuwa na jua akikuja. Mimi nataka kumwambia hiyo maneno simtaki kabisa. Ni kumtaka humtaki ama unataka tuangalie simu? Nataka kwanza akuje twende tupime mimba yake. Tupate kama huyo mtoto anaweza kuwa ni wangu. Yeah. Hapo ndio ningependa nimsaidie hapo. Oh, sasa wewe unataka tupime mimba ama unataka tuangalie simu? So kwanza hii vitu ni sote ni mbili. Inafaa simu niangalie, lazima akuje tuangalie message na hiyo mimba yake pia tupime. Inaweza kuwa ninalea mtoto ambaye si wangu. Na wafula kwa upande wa bibi wako masina yeye kukoaje? Sababu hapo ndio akikuja wewe akikuja kitu ya kwanza kama unataka wewe ndio utamwambia atoe simu. Tuangalie simu. Na wewe ndio uko na authority ya kufanya aje? Kupima mimba. Si ni kweli? So wewe unataka tupimie hii mimba itapimiwa hospitali ama unataka ipimiwe hapa? Itapimiwa hapa mimba kupima si lazima iende hospitali. Oh, unataka watu waone kwa kamera kila kitu. Ya watu washuhudie kweli mahali watu wako wajue kweli. Mambo yenye huyo msichana anakaa akisema kwamba mimba ni yangu, really ni yangu, sasa nataka tuchue. Yeah. So wafula kitu inaweza saidia tunaweza fanya hivi. Tumsanitize alafu at the same time tupime mimba. So hiyo pia ni uamuzi mzuri. Sio kitu mbaya. Lakini wafula unaona wewe wafula watu wamejaribu kuadvise hadi mimi nikiona kwa upande mwingine. Uende huyu msichana kuna tu venyana. Watu wamejaribu kuongea sana wafu. Lakini wewe mwenyewe umesema wewe kama mluya. Lazima ukue na bibi wanga. Wawili. Na bado sasa akipatikana na mimba sio yako ama isitoshe mimba kwanza tunapima tujue kama ako na mimba ama hapana. Unajua mwanamke yeye kupima mimba atapima kama anayo. Lakini upande ya kujua kama ni yangu tutapima tena. Ndio mwenda tena. Sasa hilo unajua lazima mpaka ajifungue. Na hapa story ya kumfanyia test ya simu yake in case kama atapatikana akiwa sawa, hacheat. Wewe utachukuliaje hilo swala? Unajua sababu unasema huenda anakucheat na akipatikana hana ako sawa. Akipatikana kama hana naomba kama atapatikana hana mimba hiyo itakuwa mzuri. Ili niachane naye aenda akatafute mtu mwingine. Nimekuuliza swali tofauti hapa hivi. Nimekuuliza hivi tukimfanyia test ya loyalty test. Ah, ya nini ya kuangalia simu yake. Tu sanitize simu, tupate hacheat. Ako tu sawa. Ni utaendelea kuwa naye ama bado utaendelea kumshuku? Naendelea kuwa na yeye juu sasa tunaona hapo itakuwa kweli imepatikana. Itakuwa kweli imepatikana. So kenye wewe unataka sana tuangalie simu yake after tumemaliza kuangalia simu tufanya aje? After kuangalia simu yake tumalize alafu tupime mimba yake. Kama so saa si wewe ndio unaanza kumpigia basi. Yeah. Wewe mpigie tuone venye mtaongea na bibi yako. Pia masaa naona inaenda. Wafula, Mr. Wafula. Sasa hizo umesema utaki ujinga. But leo unaongea ukiwa chini sana Wafula. Hey, unajua hawa wanawake wadogo hawa. Wako na maneno. But usijali Mr. Wafula. Vitu huwa zina change. Either zikuwe mzuri ama zikuwe mbaya. Si ndio? Ni kweli. Sasa leo unataka tujue ukweli. Unajua watu wamesema sana angalia simu ya huyo demu. But amekaa mkora na hiyo simu. So umesema leo ni leo.
Hello, my sweetheart. Hello, yeah. How are you? I'm good. Hey, uko mzima? Uko mzima. Umeshinda aje hapo home? Niko tu poa, niko poa. Okay, nilikuwa naomba hivi. Unaona mali tulikuwa juzi? Naomba pale kwa ofisi. Nimekuja na zawadi kubwa sana. Naomba ukuje ili nikupe mbele ya watu wajue na kupenda. Okay, sawa. Afula, amekata simu ama? Ah, nakuja. Amekwambia anakuja? So tumungoje? Mungoje. Sawa Afula, mimi sina kitu ingine ya kunini ya kuongea na ee. Maybe tuwe uonge. Naona director wangu ananisiki na hapa sitajua ni nini anataka. Lakini Wafula sio pia mbaya. Wafula. Sasa kando na hiyo wewe mwenyewe uko na mipango migani yao mabibi wako? Ama uko na mpango gani na bibi wako mkubwa Masi? Masi, unajua mali yako. Kweli ananipenda na pamoja na watoto wangu. So nataka Masi akikuja, kwanza Diana akikuja, wacha kwanza tumalize hii maneno. Si nimemuitia zawadi. Hii zawadi nataka sasa tujue ukweli, unisaidie hapo. Tupime nini kama kwa mjamzito, alafu tuangalie hiyo message kwa. Na hii safari ya London, sasa tuseme in case kume happen ya yuko, sasa London utaenda peke yako ama hautaenda tena? London sitaenda kwanza. Kwa nini Wafula? Siwezi enda kwa. Nikuulize, hii story ya kwenda London. Kwani Diana alikuwa ameshikilia story ya kwenda London ama hiyo ilikuwa mpango wenu wewe na yeye? Si mimi nilikuwa nafanya job huko. Ehe. So nikaomba leave. Ya 3 months. Na mbona ukose kwenda London na hiyo ni kazi yako sababu ya Diana? Sasa nilikuwa niende na huyo Diana. Nilikwambia sisi damu iko juu sana, unajua mwanaume hawezi kaa huko London kwa kazi. Damu iko juu. So lazima ucheza kawe. Kwe unachangamka shaka. Wafula alifurahishaga. Wafula, bundu, okay, kuna watu wamejaribu kukuongelelea sana. Sema Wafula sijui nini. Wafula, why don't you tu ukae tu chini wewe mwenyewe uone venye unaweza settle na bibi yako mkubwa. Wewe uwezi ona kama katoto maybe tu. Sasa ya kwanza ile ningependa kusema, unaona mama mkwe vile aliniongelesha. Unajua sisi Waluya tupendi madharau kaiyo. Ule mama aliniongelesha na madharau. Sasa ile imefanya huenda hii mambo inawezaisha leo ni achane na huyo mke mdogo. Huyo Diana, nitafute Masi mahali hapo, niruti tutuendelee kulea watoto wetu. Lakini pia hauko shwaka itaisha. Lakini ni kwangu iko itaisha. Sasa kumaanisha wewe, unajua Wafula, akipatikana akona mimba yako still bado itaisha? Itaisha juu, akipatikana akona mimba yako. Ni nini itafanya hii mambo iishe? Sasa mambo kuisha ni kwamba, akipatikana ako mjamzito. Sasa hiyo mambo siwezi epa hiyo ngori. Hiyo atapaki wako. Atapaki wangu. Na kama ana, ndamulilisi aenda akatafute kwingine. Mimi ndamwambia unanikonganishia ndoa yangu, wacha mimi nipaki na. So unaona mke wangu alienda hata mahali yako, saa hii sijui mahali hata ako. Na watoto wangu wanaumia, saa hii watoto wamefunga shule. Inafaa watoto wakae kwa nyumba na wazazi wao. Sasa unaona saa hii sasa mzazi yako tofauti. Mama ako kando, mimi niko kando, hata watoto wanashangaa. Na inafaa watoto wawe saa hii wanasoma juu ya wakifungua shule mtoto asikuwe chini. Sawa sawa. Sawa Wafula, wewe mimi sina ubaya na wewe, na bibi yako saa hii anasema nini Masi? Unajua alisema hataki mambo yangu, na wakati huo nakumbuka akiniambia hataki kusikia mambo yangu. Sasa ninajua akikuja kusikia kwamba nimeachana na yeye, unajua sasa hiyo ndoa itadumu. Itadumu. Yeah. Mumeongeleshana tena ama tangu mtoke hapa jumulitoka mkiwa mmefugana, mmeongea naye tena? Eh, tuliongea. Tuliongea naye. Nikamwambia kwamba uende maombi unaendelea kuomba yanafanya kazi. Mge wako? Aka. Ni mtu ameokoka? Eh, ni mtu ameokoka. Lakini Wafula, bibi yako ni mrembo. Kabisa. Ni mrembo sana. Ni chakula. Ushaiona mke wa Mluya akiwa mwembamba? Hakuna. Kuna wanakuanga wamejaza, hata ukienda kwa shamba analima kabisa.
Shamba gani hiyo nyingine ama shamba ya kawaida? Yote yote tu mimea yote inagrow kila mahali tu ya. Maji na mwagileo. Yeah, exactly. Yeah. Waflo na kuanga mzuri kwa kuongea na kuna tatizo uende. Na mimi Waflo kitu mimi naweza kwa advice ama kitu naweza kuambia hawa bibi ni wa. Sisi hatuwezi kukataza tukwambie chukua Diana ama chukua Wafula ama chukua nani, lakini mamba yako yote ni yako. Wafula sisi hatuna ubaya. Sisi kitu tutafanya wacha tumungoje. Tuone venye akifika kama tutasanitize huyu Diana na Wafula amesema tupime mimba kwa sababu Wafula anasema hana nani, Diana anasema hana mimba. Na Wafula anasema ako na mimba. Na pia mimi nakumbuka Diana akisema that hana mimba for the kuna nini tulikuwa tulifanya tukiwa naye. Alisema hana mimba. Alisema so hata watu wamejaribu kuniambia ati oh ambia Wafula ukweli, mbona unaficha hii kitu? Mimi nakumbuka alisema hana mimba, lakini wanakuambia ana mimba. Lakini kama wewe mwenyewe uko na uamuzi wa kusema tumupime ni sawa. Wafula kitu mimi naweza kuambia simu tunaangalia, si ndio? Uko sure anakuja nayo. Alichukua kwa cyber. Kama alichukua ni sawa. Sasa mimi kitu nitakwambia before fike uneza hapa chini hatuwezi kosa chemist. Tuangalie kale kakitu kakupima. Kana kwanga pesa kidogo sana. Hii ya kupima mimba, pregnant test. Saa kikuja, lazima tutamwambia basi kama uko ready, we mpime na tujue venye itakuwa. Sindi Wafula? Hapo itakuwa. Mimi zina lingine maybe kuna kitu ya kuambia watu wako hapa. Tukimalizia maybe kuna kitu ya kuambia, sitaki kufungia nje. Mimi ile ningependa kuambia watu wangu. Unajua kwamba Wafula anakuwa na wanawake wawili, lakini juu sahi msichana akiwa na mimba ndaamua kukaa na hiyo ngori. Akiwa ana, mimi mama mkwe aliharibu mtoto wake, ataenda akae na mama mkwe. Sipendi mama mkwe wa mdomo mdomo. Sasa mimi kutoka hapo tawaacha hivyo, mjue ninaenda kuwa na mke wangu ule wa kwanza, naenda kumtafuta. Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana Wafula. Fula amesema Mungu awabariki. Mimi sina lingine, wacha tungoje Diana afike tufanye ile kitu yetu. Na lazima leo tuifanye. Mimi nimesema asanteni sana kwa your support na tupatane Diana akifika. Thank you and tuseme bye bye.